Sasini, Mambo Joey, Mambo Angel, Mko Ajay, Ukuni Wapi. Jay, ati umesema Ukuni Wapi? Airport. Mmekuja huku kufanya nini? Kuchukua mam. Oh, kuchukua mam. Mko smart. Sana. Mnakaa poa. Sana. Bas, mama alienda wapi? Mombasa Joy. Haya, Joy kwani wewe unajua kila kitu. Mama alienda Mombasa, si ndio? Na alienda na nini? Alienda na kila kitu. Alienda na kibeti. Alienda na? Kibeti. Kibeti na simu. Na simu. Alienda Mombasa na nini? Na kina Kani. Kani hawakwenda Mombasa. Kani walienda shule. Oh, sasa. Mam alienda na ndege. Wapi? Mombasa. Na anajua ndege? Mimi. Ndege ni nini, Joy? Pitana niliona ndege mingi tukiwa tumeenda. Tukikuja huku? Tukikuja huku tuliona mandege, si ndio? Umefurahi kukuja mam Joy? Umefurahi? Hadi mjenda shule ndio mkuje muone mam, si ndio? Sawa, naona pia, naona pale, naona Pops, naona Juliana, kiangalia pale, naona Twini, naona Nila, naona Lucy, and of course, tuko na Muyu, tuko wote, tuko Muyu, tuko Wambo, wako kwa gari, wana come. Yes. So, guys, please make sure you like the video, make sure you subscribe, mbini wa like, mbini wa subscribe, eh? Na wa comment. Sawa, mnakaa poa sana.